Mwezi uliopita nilikuwa hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa taarifa ya usajili juu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club ya Tanzania, ikihusishwa na baadhi ya nyota ambao taarifa zinaeleza kwamba wanawahitaji nyota hao, na niliweka wazi kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids anataka kuboresha timu yake katika baadhi ya maeneo. Miongoni mwa eneo ambalo linamuumiza zaidi kichwa basi ni katika eneo la mshambuliaji wa mwisho, yani striker namba 9 ambaye atasimama kule juu katika safu ya kushambulia. Ikumbukwe Fadlu Davids alipoingia Simba alikuta tayari kuna washambuliaji wapo pale, akiwemo Stephen Dese Mukwala, lakini pia alikuwepo Mashaka Valentin, lakini yeye anafika akasajiliwa na Lionel Ateba, kwa maana ya mchezaji ambaye alioneshwa akasema sawa anastahili kusajiliwa na akaingia kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa basi tangu nyota hawa wawili wapo kwenye kikosi hicho, kwa maana ya Ateba na Mukwala, ambao kimsingi ndio wanaonekana kubadilisha nafasi katika eneo hilo la kushambulia, kwa sababu Mashaka ni kama ametolewa hivyo katika mpango, ukizingatia pia anashiriki michuano ya AFCON ya vijana chini ya umri wa miaka 20, alikuwa kambini pia. Washambuliaji wao vinara kwa sasa ni hawa wawili, kwa maana Stephen Dese Mukwala na Lionel Ateba. Namba zao sio mbaya, mpaka sasa wana double digits katika kufunga magoli na kuassist, lakini bado Fadlu Davids anahitaji mshambuliaji mwingine ambaye anaweza kuwa hatari zaidi ya hawa ambao yuko nao. Simba kwenye swala la kutengeneza nafasi hawana tatizo kabisa. Timu ina defense nzuri, timu kwenye eneo la kiungo anacheza vizuri, kutaboreshwa katika safu ya kiungo, lakini safu ya kushambulia, mshambuliaji wa mwisho wanahitaji mwenye makali zaidi ambaye anaweza kuja kuchallenge hawa ambao wako hapa, au mmoja akampisha huyo ambaye anatarajiwa kuja. Na taarifa ambayo ipo katika mkono wangu nilikuja nayo hapa wastani wa mwezi mmoja uliopita, kwamba wanahusishwa na Yao Evra Agbagno, striker raia wa Togo ambaye anacheza Aso Shlef ya pale Algeria. Huyu ni mshambuliaji ambaye kwa sasa pengine anamuumiza kichwa Fadlu Davids when it comes anataka kuongeza mtu, kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari ameshampitisha, kwa maana ya ni striker ambaye anamuhitaji kwenye kikosi chake, lakini bado kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanyika ili kupata huduma yake. Kumbukwe Yao Evra Agbagno anacheza Algeria Aso Shlef, lakini bado ana mkataba wa mwaka mmoja, utamalizika 2026, yani msimu wa 2025 2026, basi ndo mkataba wake utakuwa umemalizika na miamba hiyo ya Algeria. Sasa basi Evra Agbagno tuliwahi kumwangalia, ingawaje kwa udogo wake tunaweza tukamwangalia kwa mapana zaidi hapa, lakini kama haitoshi tutaangalia Aso Shlef kitu gani wameziambia hizi klabu zote ambazo zinamhitaji kwenye vikosi vyao. Lakini pia kuna timu nyingine ambayo imeingilia kati hii deal ya Evra Agbagno. Timu ni mbili, zote kutoka Afrika ya Kaskazini. Kwanza ni Wydad Casablanca. Ikumbukwe Wydad wakati Rulani Mokoena yupo kwenye kikosi kile alikuwa akimhitaji Evra Agbagno, miongoni mwa majina ambayo alikuwa ameorodhesha. Lakini baada ya Rulani kuondoka, hatujui kama bado klabu inaendelea kumhitaji Evra Agbagno au la. Lakini timu ya pili ambayo inamhitaji ni MC Alger ya pale Algeria. Yes, kwa hiyo kuna huo ushindani kwa namna moja ama nyingine. Ingawaje pia kuna klabu kutoka Europe katika mataifa ya Scandinavia yanahusishwa na mshambuliaji huyu hatari kweli kweli. Sasa tukamwangalia Evra Agbagno mwenyewe. Evra Agbagno, Evra Yao Agbagno, hii nimeitamka tu lakini ni Abanyo inaitwa hivyo. Sasa basi huyu mwamba ni mshambuliaji wa kimataifa wa Togo ambaye yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Togo. Ana umri wa miaka 24. Evra Agbagno amecheza kandanda kwao kwa maana ya Togo, lakini baadaye alikuwa na performance nzuri katika msimu mwaka 2022 2023, msimu mwaka 2020 na 2023. Baada ya kuonesha performance nzuri hapa, timu ya Algeria ikawa imemhitaji, kwa maana ya of course ilianza kumhitaji klabu ya Morocco inaitwa FAR Rabat, lakini baadaye akaibukia Algeria kwenye kikosi cha Aso Shlef. Sasa basi
Evra Agbagno, unaweza kujiuliza kwa nini timu ya Morocco ilimhitaji lakini baadaye akaenda Algeria, na akiwa Algeria why ana perform. Amekuwa na kiwango kizuri ndani ya ligi kuu ya Algeria. Ndani ya msimu wake wa kwanza ambao ulikuwa 2023-24 alifunga mabao 12. Kinara wa upachikaji mabao katika msimu huu alikuwa ni Yusuf Belaili ambaye alifunga mabao 14. Sambamba naye alifungana na Ismail Belkasim ambaye pia alifunga mabao 14. Hawa wawili ndio walikuwa vinara katika upachikaji mabao, lakini Evra Agbagno akawa amefuata hapa. Alifuata hapa akiwa na mabao 12. Kwa hiyo hii ndio orodha ya upachikaji mabao katika msimu wake wa kwanza 2023-2024. Hiki sio kitu kidogo kwa mchezaji kutoka Sub-Saharan kwenda katika ligi ngumu, miongoni mwa ligi ngumu za Afrika Kaskazini. Ligi ya Tunisia, yani ligi ngumu kwenye kufunga magoli. Ni ligi kuu ya Tunisia ndio nambari 1, nambari 2 ni ligi kuu ya Algeria. Ni ngumu kweli kweli. Angalia hata trend ya upachikaji mabao katika misimu iliyopita hapo nyuma. Sasa bwana Evra ndani ya msimu wake wa kwanza akiwa na timu ya Asochlef katika kandanda ya Algeria ni mid-table club, timu ya kawaida tu, wala sio miongoni mwa giant, lakini wala sio vibonde. Kwa hiyo akiwa na ligi hiyo, akiwa katika ligi hiyo na club alifunga mabao 12. Hapa alianza kustusha watu. Klabu nyingi zilianza kuona kabisa kwamba huyu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza kufaa maeneo mengine. Huu ni msimu wake wa kwanza. Wale ambao walikuwa wanafikiria labda ni fluke, ilikuwa bahati mbaya, msimu wake wa pili ni huu, kwa maana ya 2024-25. Ndani ya msimu huu tayari mpaka sasa hivi tunapozungumza, kinara wa upachikaji mabao ni Adil Bulbina ambaye amefunga magoli 15. Huyu anacheza klabu ya Paradu, akifuatiwa na Ayman Mahious ambaye amefunga mabao 10. Anafuata Evra Agbagno amefunga mabao 9 mpaka sasa akiwa na mid-table club. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya msimu huu ndo kinaendelea kuwaumiza watu kichwa. Ndicho ambacho kilimfanya Rulani Mokoena aseme no, I want this striker, kwa maana Evra Agbagno. Ndiyo ambayo amewafanya MC Alger wenyewe wamhitaji Evra Agbagno. Ndicho ambacho kinamfanya kocha Fadlu Davids asiwe na amani katika kichwa chake anapofikiria kuongeza mtu katika eneo la kushambulia, akiwa anamhitaji Evra Agbagno. Kwa nini anafanya vizuri ndani ya ligi hii ya Algeria? Nilikwambia ligi ya Algeria, ligi za Afrika Kaskazini kwa ujumla wake ni ligi ambazo mchezaji ili uperform unatakiwa kuwa na daraja la juu la utimamu. Yani hata ile physical appearance yako, body morphology, unatakiwa kuwa na height nzuri, unatakiwa kuwa na nguvu, matumizi ya nguvu yanahitajika sana hapa. Kwa hiyo Evra Agbagno kwa umbo lake alivyo ni mshambuliaji ambaye ameswitch moja kwa moja katika ligi ya Algeria, ndio maana amekuwa na haya makali ya kufunga mabao katika misimu yake miwili ya kwanza, na amekuwa na performance nzuri ya kufunga mabao. Kwa hiyo huyu ndio Evra Agbagno. Sasa basi Asochlef wenyewe, kwa maana ya hii klabu ambayo Evra Agbagno anachezea, wenyewe ndani ya kikosi chao wameongeza, kwa maana ya msimu huu, baada ya Evra Agbagno kuwa na performance nzuri msimu uliopita, msimu huu pia kaendeleza pale pale. Tayari ilikuwa kuna klabu zinamuulizia, na wenyewe Asochlef walikuwa wanajua kabisa kwamba kubaki naye Evra ni kitu kigumu. Kwa hiyo walichokifanya, kwanza wakamleta mshambuliaji mwingine kutoka huko Togo. Huyu anaitwa Bruno Kuku Avotor. Sasa huyu ni raia wa Togo pia, ana umri wa miaka 23. Huyu alikuwa mfungaji bora msimu uliopita wa 2023-24 ligi kuu ya Togo, akifunga magoli 18. Hii Asochlef mpaka wamemsajili Bruno Kuku Avotor msimu huu, kwa maana ndo msimu wake wa kwanza ameingia, na katika ligi ya Algeria tayari amefunga magoli 2 tu, ikiwa ndo msimu wake wa kwanza na sio regular starter, kwa sababu Evra Agbagno ndo anaanza pale. Nyota huyu msimu huu alifunga goli 18, msimu huu uliopita alifunga goli 18, lakini
Huyu ametoka kwenye kikosi cha OSTR Lom. OSTR Lom. Hii ni timu inatokea Lom ambayo ni makao makuu ya nchi yao kwa maana ya Togo. Mji mkuu wao unaitwa Lom, na huyu bwana ametokea kwenye hii klabu akiwa amecheza msimu mmoja. Huo msimu mmoja ambao amecheza kwa maana ya huu ameingia tunakafanya vizuri. Yao Evra Agbagno msimu wa mwaka 2022-23 ndio msimu wake alioondoka kwenye kikosi cha OSTR. Yani huyu Evra Agbagno ametokea OSTR ya Lom. Kwa hiyo maana yake baada ya Evra Agbagno kuondoka na kwenda kujiunga Algeria kwenye kikosi cha Asoslef, replacement yake ilikuwa ni Bruno Koku Avotor. Huyu ndo alichukuliwa akaenda kumreplace Evra Agbagno kwenye kikosi hiki cha OSTR Lom. Na sasa hivi kinachoendelea, Asoslef baada ya kuona Evra Agbagno ni ngumu kubaki naye, wakaamua kumchukua mbadala wake ambaye alifanya vizuri akiwa na kikosi hiki kwenye ligi ya Togo akifunga goli 18. Wamemchukua msimu huu na wako naye katika kikosi, na Evra wako naye kwenye kikosi. Endapo Evra akiondoka, replacement yake tayari imeshapatikana kwa maana ya Bruno Koku Avotor. Hivyo basi baada ya hizi zote hizi, wenyewe kwa maana ya Asoslef tayari wameshaweka price tag ya kumwachia Evra Agbagno kwa sababu ana msimu mmoja umebakia kwenye mkataba wake. Wanataka USD 200,000 tu, wala sio fedha nyingi. Dola 200,000 tu, kwa fedha za Kitanzania kama milioni 500.3 hivi. Million Tanzania shillings, milioni 500.3. Hebu tuiweke vizuri hapa, milioni 500 kwa pesa za Kitanzania. Kwa hiyo anayemhitaji aandae hili fungu akamchukue, kwa sababu amebakisha msimu mmoja. Evra Yao Agbagno ni mchezaji ambaye na imani kwa mazingira ya Tanzania yanaweza kumsuit. Ligi ya Tanzania ni miongoni mwa ligi ngumu Afrika. Ligi bora siku zote inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwa nature hii ambayo anaionyesha Algeria akiwa na timu kama hizi kwa maana ya Asoslef, timu ya daraja la kati, what next unafikiri akija kwenye ardhi ya Tanzania itakuwaje? Mind you, Lionel Ateba Mbida so far tunapozungumza amepachika magoli 12 akiwa na Simba, lakini bado mechi zinaendelea kwa maana ya Simba mbakisha michezo mkononi. Ana uwezo huyu wa kufunga zaidi ya hiki ambacho tunakiona hapa. Lakini huyu Lionel Ateba akiwa ligi ya Algeria alifunga goli moja tu. Alifunga goli moja tu ndani ya msimu wake wa kwanza, lakini alicheza nusu ya msimu. Alifunga goli moja na kuasisti mara 8 au 9. Alikuwa na assist 8 au 9, kumbukumbu hazijakaa vizuri, lakini ni mchezaji ambaye alifunga goli moja tu kuthibitisha kwamba ligi ya Algeria ni ngumu. Lakini amekuja Tanzania, unaona ana score. Of course ana score kwa penalty baadhi ya magoli, lakini hata ile kwenye open play anafunga ndani ya msimu wake wa kwanza. Kwa hiyo what if unampata mchezaji kama Evra Yao Agbagno ambaye tayari amesha prove katika ligi ngumu kama Algeria anaweza kufunga aina hii ya magoli, unafikiria nini kama anakuja kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Ana uwezo wa kuifanya hiyo biashara. Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini ana uwezo wa kulifanya kutokana na nature na vile alivyo. Ni mchezaji ambaye matumizi yake makubwa ni mguu wake wa kushoto. Ni striker mwenye nguvu, uwezo mzuri wa kucheza mipira ya kichwa. Mguu wake wa kushoto ndio umekuwa na nguvu zaidi, na mguu wa kulia of course pia amekuwa akiutumia. Sharpness yake ni nzuri, lakini kitu cha ziada ni hiyo art ambayo yuko nayo kwa maana ya sanaa ya kupachika mabao. Huyu ni Evra Agbagno. Simba itakuwaje? Watafanya nini katika hii deal? Watafanikiwa kumpelekea Fadlu Davids huyu mchezaji au mambo yatakuwa tofauti? Lakini vyovyote atakavyokuwa stage ambayo watafikia, basi tutarudi tena hapa kwa ajili ya kuja kuliangalia hili jambo lilipofikia. Lakini kwa sasa tuishie hapa. Mimi ni Khalid Mzinga na hii ni Mzinga Sports.